Mbele yenu ni Rayan Hassan kutoka darasa la 8, tayari kuwatolea historia fupi kuhusu shule yetu tukufu. Shule yetu tukufu almaarufu kama Beyruha, hakika ni ya kujivunia. Ilivumbuliwa mnawe mwaka wa 2011. Jambo la kutia shimo ni kwamba imezidi kunawiri kwa kasi kidadi na hata kimasomo. Bila shaka kimasomo sisi ndio wenyewe. Tuna wakufunzi waliobobea katika nyadhifa anuwayo. Masomo wanayotupa hayana kifani. Kila mwaka hatukosi kupepea katika mtihani wa KCPE. Hakika utuchonga, tukao waja mashuhuri katika kaski za usoni. Si marubani, si madaktari, si wakufunzi na kadhalika. Ama kweli, nitaishia kuisifu shule hii daima dawamu. Shukrani. A'udhu billahi minan shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La uqsimu bi yawmil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwamah. Ayahsabu al insanu allan najma'a 'idhamah. Bala qadirina 'ala an nusawwiya bananah. Bal yuridu al insanu liyafjura amamah. يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرا ولو ألقى معاذيرا لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باصرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم داب إلى أهلي يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. Mbele yenu ni Khalid Muhammad katika shule ya msingi ya Beyruha South C Nairobi, tayari kuwatolea vitanza ndimi makinikeni. Shirika la reli la Rwanda lilishirikiana na shirika la reli la Libya. Ni zipi zikusikitishazo? Nitasisitiza na nitasita kusitasita. Kanga wa mahanga mwenye matanga anatanga tanga tanga. Jaza jengo jipya jogoo na gogo tujenge majuma ya majukuu. Ovyo vilivyo ndivyo hivyo hivyo vyavyo. Hapo ndipo palipo popo wa popo. Sita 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 kusisitiza kuwa sita na sita si sita. Vazi alilovua alivaa baada ya kulifua likamfaa sana. Makoti aliketi alipohukumiwa alipiga magoti na kulivua koti kotini. Juzi juzi mjuzi jasusi alikutana na mjusi akienda kumuona mchuzi akichuuza mchuzi. Ni zipi zikusikitishazo? Nitasita na kutisita sita. Nitasita kusita. Sita kusita kuzitao. Nisitisa sitisa. Oh.
6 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
Shiriki ya heri ya Rwanda, ya Rwanda heri ya. Shirika la reli la Rwanda lilishirikiana na shirika la reli la Libya. Shirika la reli la Rwanda lilishirikiana na shirika la reli la Libya. Shirika la reli la Rwanda lilishirikiana na shirika la reli la Libya. Shirika la reli la Rwanda lilishirikiana na shirika la reli la Libya. Shirika la reli ya imeshikia shirika. Shirika la reli la Rwanda lilishirikiana na shirika la reli la Libya. Shirika la reli la Rwanda lilishirikiana na shirika la reli la Libya. Shirika la reli la Rwanda lilishirikiana na shirika la reli la Libya. Shirika la reli la Rwanda lilishirikiana na shirika la Rwanda. Nitasisitiza na nitasita kusitasita. Nitasisitiza kwa sita sita. Nitasisitiza na sita kusita sita. Kanga wa mahanga mwenye matanga anatanga tanga tanga. Kanga wa mahanga mwenye matanga anatanga tanga tanga. Kanga wa mahanga mwenye matanga anatanga tanga tanga. Kanga wa mahanga anatanga. Tanga kutanga tanga ni watanga tanga. Mahanga matanga tanga. Tanga wa mahanga mwenye matanga anatanga tanga. Kanga wa mahanga mwenye matanga anatanga tanga tanga. Kanga wa mahanga mwenye matanga anatanga tanga tanga. Kanga wa mahanga mwenye matanga anatanga tanga tanga. Kanga wa mahanga. Jaza jengo jipya jogoo na gogo tujenge majuma ya majukuu. Jaza jengo jipya jogoo na gogo tujenge majuma ya majukuu. Jaza jengo jipya jogoo na gogo tujenge majuma ya majukuu. Jaza jengo jipya jogoo na gogo tujenge majuma ya majukuu. Jaza jengo mjiguu mjagaa. Janga janga ana janga na janga. Janga wa maganga. Janga wa maganga gang. What is it? Jaza bengo bengo mahaga. Jaza bengo ya jogo jogo. Jaza bengo bila jengo atajenga bila wimba. Ovyo vilivyo ndivyo hivyo hivyo fiwavyo. Ovyo ndivyo alivivyo. Ovyo ovyo ndivyo ndivyo. Ovyo vilivyo ndivyo hivyo viwavyo. Ovyo vilivyo vimbavyo, I don't know. Ovyo vilivyo ndipo vilivyo kutoka. Ovyo vilivyo ni hivyo na hivyo. Ovyo ndivyo vilivyo vivyo ndivyo viwavyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbele yenu ni wanafunzi wa shule ya msingi ya Beyruha, South C, Nairobi, tayari kuongania shairi la ngonjera juu ya mihadarati. Makinikeni. Shahamimu ndugu yangu, na kukanya usikie, na kusihi kwa uchungu, kata kata sirudie. Chunga sana ulimwengu, dawa hizi situmie, hizi dawa za kulevya, ziko wapi faidaze? Sijui unachosema, manona yako kelele, una mawazo wa nyuma, kama watu wakale, ambao unajinyima, starehe kwenda mbele, dawa hizi za kulevya, ni maisha ya kisasa. Raha zake ziko wapi, mbona mimi sizioni, zinasaidia vipi kwa bongo lako kichwani. Hata afya hazikupi, zinakudhuru mwilini, hizi dawa za kulevya ziko wapi faidaze? Kumbe wewe ni kipofu, macho yako hayaoni, dawa hizi maarufu kwa vijana mitaani, wafanya wachangamfu wenye nguvu maishani, dawa hizi za kulevya ni maisha ya kisasa.
Dawa hizi ndizo sumu kuharibu zenu za waletea wazimu nikupe hiyo fununu. Dawa hizi ni haramu sijifanye majununu. Hizi dawa za kulevia ziko wapi faida ze? Sumu gani ambie labda ikawa ya kweli. Kwani tangu nitumie najihisi sina hali. Unifanya nisikie nina tabu ya akili. Dawa hizi za kulevia ni maisha ya wazimu. Ndugu yangu Shahamimu na wengine majumbani, hizi dawa hazifai janga kubwa maishani. Zinapoteza uhai na akili za vichwani, hizi dawa za kulevia ni hatari ni mauti. Heko dada Hasanati, maisha kuniokoa, umefanya utafiti, dawa hizi zinaua. Na huu ndio wakati tukatai kutumia, dawa hizi za kulevia ni vijana zina madhara. Ziwa la mama litamu, hata likiwa la mbwa, Kiswahili na azimu, sifaye iliofumbwa, kwa wasio kufahamu, ni imbe ilivyo kubwa. Toka kama mlizamu, funika palipozibwa, ziwale mama litamu, jingine halishihamu. Lugha yangu ya utoto, hata sasa nimekua, tangu ulimi mzito, sasa kusema najua, ni sawa na manukato, moyoni mwangu napua, pori, bahari na mto, napita nikitumia, ziwale mama litamu, jingine halishihamu. Shukran. Mbele yenu ni wanafunzi wa shule ya msingi ya Beyruha, tayari kuwakariria shahiri juu ya haki za watoto. Karibuni. Ili mtoto kukua, haki zake zilindwe, apewe mavazi mema, kumkinga na maradhi. Chakula pia lazima, ale awe na afya nzuri. Makazi yaliyo bora, humkinga na mvua. Upendwa na wazazi, huimarisha urafiki. Kucheza kwa mtoto, humpa mwili imara. Wazazi tuzingatie, hizi haki za watoto. Wakue vilivyo, nchi yetu kuifa. Shukrani.